ni kwa nini kikundi cha tablighi ni miongoni mwa vikundi vilivyopotea, ili hali wanaeleza kazi ya da'wa. Anasema ni kwa nini kikundi cha tablighi ni miongoni mwa vikundi vilivyopotea, ili hali wanaendeleza kazi ya da'wa. Da'wa gani? Mpaka utueleze wanaendeleza da'wa gani. Sabu da'wa ya haki ni hii, da'watul anbiya'i wal rusul, kuamrisha tauhid na kukataza ushirikina, kuamrisha sunna na kukataza bid'a. Je, jamaatu tabligh wanayo da'wa hii? Wewe unaosema kwamba wanaendeleza da'wa, da'wa gani wanaoendeleza? Hawafanyi da'wa hii jamaatu tabligh, hawaamrishi tauhid wala hawajui, hawaamrishi sunna wala hawajui sunna. Unaelewa? Hawajui tauhid, hawajui sunna, hawafanyi da'watul anbiya'i wal rusul. Sasa da'wa gani wanaoifanya? Ni da'wa ya uzushi. Hawa ni masufi, hawa ni masufi baht, ni masufi hawa wa jamaatu tabligh, kuanzia kiongozi wao Muhammad Ilyas Dahlawi ni sufi mpaka hawa wa sasa. Kwa hiyo hawa hawamo katika da'wa, na ndio da'wa iliyoeneo ni da'wa mashuhura duniani katika nchi hizi kwamba jamaatu tabligh. Lakini je, mliwasikia hata siku moja wakiamrisha tauhid wakataza shirki? Je, mliwasikia hata siku moja wakiamrisha sunna wakataza bid'a? La, bali wanasema kukataza bid'a ni kuleta furqa baina ya watu. Wanasema kukataza bid'a ni kuleta furqa baina ya watu, watu wafanye tu bid'a zao, huku watu wanaamrisha sunna, huku wafanye bid'a wasiwakataze bid'a. Haya ni maneno ya jamaatu tabligh. Kwa hiyo jamaatu tabligh kama ulivyosema ni katika vikundi vilivyopotea na havifanyi da'wa, labda da'wa ya kupika vitunguu wanafanya. Ukienda kule utafundishwa vitunguu vizuri kuvipika, na sima na uwali, hiyo utafundishwa. Lakini da'wa hii ya haki hawamo jamaatu tabligh.